Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu na rafiki yangu na ndugu yangu ambaye ananisikiliza majira haya, niliyeko mbele yako ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti Elisha Musa. Leo nina ujumbe mzuri sana ambao utakupatia maarifa ya kukujenga na kukupeleka hatua kubwa sana ya kiroho, kama utaweza kunielewa kile ambacho ninakifundisha siku ya leo. Somo langu linasema shule ya maombi. Shule ya maombi. Somo langu linasema shule ya maombi. Ninakwenda kufundisha kwa habari ya maombi. Ninajua ya kwamba kuna walimu wengi sana ambao ni wazuri na wamelifundisha somo hili habari ya maombi, lakini pia kuna watumishi mbalimbali ambao wamelifundisha somo hili la maombi. Sitakuwa kinyume nao, lakini kuna kitu ambacho ukinisikiliza siku ya leo utakipata kikubwa sana na hautajutia kutumia muda wako kuweza kunisikiliza. Hautajutia, ninakuhakikishia katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea neema ya kuweza kuelewa kile ambacho nakwenda kukufundisha. Ninakuombea neema ya kuweza kupata maarifa na kuyafanyia kazi yale ambayo nitakwenda kufundisha. Hata sasa Mungu yuko hapa na anaanza kuzungumza na maisha yako. Watu wengi sana tunaomba mbele za Mungu, lakini tunashangaa wakati mwingine tunaomba lakini hatuyapati majibu ya kile ambacho tunakiomba. Tunabaki kujiuliza, hivi Mungu anajibu watu wengine tu? Mbona ni kama sisi ametusahau? Mbona ni kama hana time na sisi? Unakuta umeomba, machozi yametoka, umeomba kwa uchungu, umeomba kwa kuugua, umeomba kwa kumaanisha, umeomba na kufunga, lakini matokeo ambayo unakutana nayo tofauti na vile ambavyo ulikuwa umetarajia, na umekuwa na maswali mengi mbele za Mungu kwamba Mungu, mbona ni kama mimi haunisikii? Mungu, mbona kama mimi haunitazami? Mbona kama mimi nimekuja kuwasindikiza wengine hapa duniani? Mbona kama mimi nimekuja kupoteza muda? Kama ni Yesu yule yule ambaye wenzangu wanamwabudu, mbona mimi sioni yale ambayo wenzangu wanayaona? Unaweza ukawa na maswali ya namna hiyo kwa sababu umeomba na hujaona majibu. Lakini nataka nikupatie fundisho zuri sana, litakusaidia kupata majibu, lakini pia litakusaidia usiache kuomba, kwa sababu kuna watu mmeomba kiwango ambacho mmekata tamaa ya kuendelea kuomba tena, mmekata tamaa ya kuendelea kumtafuta Mungu tena, mmekata tamaa ya kuendelea kuzungumza na Mungu wenu tena. Hamtaki kuomba kabisa, hamtaki kufunga tena, kwa sababu hamjaona faida ya kile ambacho mlikuwa mmekifanya. Sasa unaposoma kitabu cha Yakobo, na mahala pale anazungumza, anasema nanyi mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Mnaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Swali, je, kuomba vibaya kukoje? Kwa sababu unapoomba kwa habari ya afya, ni mapenzi ya Mungu uwe na afya, kwa sababu wengi tunasema kwamba kuomba vibaya ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi yapi? Kwa sababu kama nahitaji baraka, ni mapenzi ya Mungu nibarikiwe. Kama nahitaji ndoa, ni mapenzi ya Mungu nipate ndoa. Kama nahitaji mtoto, ni mapenzi ya Mungu nipate mtoto. Kama nahitaji kufaulu darasani, ni mapenzi ya Mungu nifaulu.
Kama nataka kazi, ni mapenzi ya Mungu nipate kazi. Kwa hiyo maswali yanakuwa mengi kwamba je, mapenzi ya Mungu sasa ni yapi? Nisikilize kwa makini. Mapenzi ya Mungu ni hivyo vyote ambavyo vipo katika Biblia ambazo ni ahadi za Mungu, lakini mapenzi ya Mungu yamefichwa katika majira. Mapenzi ya Mungu yamefichwa katika wakati. Mapenzi hayo ya Mungu yanaweza yakafaa kwa wakati huu kwa ajili ya mtu fulani, yasifae kwa wakati huu kwa ajili yako, kwa sababu mapenzi ya Mungu yanafichwa kwenye majira, yanafichwa ndani ya wakati. Kuna wakati mwingine unaweza ukitenganishwa na majira yako, ukitenganishwa na wakati wako, naweza ikaleta shida kidogo. Ninasema hivi, simaanishi uache kuomba mapenzi ya Mungu au ahadi za Mungu ambazo Mungu amekuahidia. Hapana, endelea kuomba. Ndani ya kuomba kwako, kila kitu kina majira, kila kitu kina wakati. Okay. Baada ya kuweza kuelezea hivyo, ni kwamba anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, mnataka mvitumie kwa faida yenu wenyewe. Nataka kuelezea kwa habari ya kuvitumia kwa faida yako personal, lakini nataka ni kuambia kwamba kuomba, una uwezo wa kuomba kabisa ahadi za Mungu lakini ukaomba vibaya. Una uwezo wa kuomba ahadi hizo za Mungu alafu ukaomba vizuri. Kwa hiyo inawezekana umeomba sana lakini uliomba vibaya, lakini nayo yanaitwa ni maombi. Inawezekana ulimtafuta Mungu sana lakini ulimtafuta vibaya, lakini nako ni kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kuna kuomba vizuri na kuna kuomba vibaya. Kuna kufunga vizuri alafu kuna kufunga vibaya. Huwa unafunga vipi? Huwa unaomba vipi? Ni vibaya au vizuri? Usimkasirikie Mungu, usimkasirikie Mungu. Na kupatia maarifa haya leo yatakusaidia na kukupa hatua kubwa sana. Jambo la kwanza ambalo nataka tuweze kufocus nalo, nini maana ya maombi? Nini maana ya maombi? Ninajua kuna fasili nyingi za maombi, nyingi sana, kulingana na mafunuo ambayo mtu anaweza kupewa na Mungu, kulingana na muktadha fulani. Inawezekana kwa na hiyo fasili ya maombi, lakini leo ninapokuja kukufundisha wewe, ninakujia na fasili hii. Maombi ni maongezi kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni maongezi kati ya mwanadamu na Mungu. Not hivyo, sio Mungu na mwanadamu. Maombi ni maongezi kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa nini nimesema hivi? Wanadamu ndio ambao tunaomba kwa Mungu. Mungu haombi kwetu. Mungu anajibu kile ambacho tumeomba. Maombi ni pande mbili au zaidi kuwasiliana. So, I mean what? Prayer is not monologue. Prayer is dialogue. Maombi sio one way communication. Maombi ni two way communication. Manake unapoomba unatarajia kujibiwa, unapoomba unatarajia majibu. Maombi ni sawa na kupiga simu. Ukipiga simu unatarajia mtu unayempigia aweze kupokea. Akipokea hiyo simu, utamsemesha, ataweza kurespondi kwenye kile ambacho umemsemesha. Manake wewe unazungumza, yeye analeta feedback. Hivyo ndivyo ilivyo kwa maombi.
Maombi unapeleka mbele za Mungu, unazungumza na Mungu. Mungu anakupa feedback ya kile ambacho umezungumza naye. Lakini kwa mara ngapi umezungumza naye na yeye amezungumza na wewe? Ninajua kuna watu ambao tuna neema ya kuomba masaa mengi. Ukianza kuomba saa 2 usiku, una uwezo wa kumaliza hata saa 7 usiku. I don't doubt about how long you pray, but my question is, do you hear the voice of God? Unaisikia sauti ya Mungu unayemwomba? Tangu umeanza kuomba, focus yako ya maombi ikoje? Is just a monologue or is just a dialogue? Unataka kupeleka tu mbele za Mungu au unataka kusikia nini Mungu anaongea? Nje ya kile ambacho unatamka kwenye kinywa chako, nini ndani ya moyo wako umedhamiria katika maombi unayoyaomba? Nini dhamira yako ya ndani? Watoto wa Bwana, tusikilizane. Kuomba muda mrefu kuna faida sana sana, lakini kuisikia sauti ya Mungu kuna faida kubwa sana kuliko kuomba muda mrefu. Utasema namaanisha nini? Ukuaji wako wa kiroho, upataji wako wa majibu, kutanuliwa kwako kwa mipaka, baraka kwenye maisha yako hazitegemei how long you pray. Inategemea Mungu amesema nini kuhusu wewe. Je, una focus kujua nini Mungu anasema kuhusu wewe, au una focus kwa habari ya mambo yako personal? Kwanza nikwambia kitu kimoja. Yesu akasema hivi, maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kumbe the moment Yesu anaongea, Mungu anaongea, kuna roho alafu kuna uzima. Nyuma yake kuna roho alafu kuna uzima. Kumbe uzima na roho havitokani na wewe unaomba. Roho na uzima vinatokana na yeye kuzungumza. Anazungumza. Narudia tena, anazungumza. Yesu atusaidie sana, kwa sababu tuko kwenye kizazi ambacho tunajisifia sana masaa mengi ya kuomba, tunajisifia sana siku nyingi za kufunga, tunajisifia sana. Lakini swali ni je, tunamsikia yule tunayemwomba? Kama unamsikia, mimi sina shida na wewe, sina shida na wewe. Sitauliza unaombaje, sitauliza unafanyaje, lakini nachojua ili azungumze lazima uombe. Kwa sitakuwa na haja ya kujua umeomba masaa mangapi, umefunga siku ngapi. Ni muhimu kushuhudia hivyo kwa ajili ya kuweza kuinua roho za watu wengine, lakini ni muhimu sana huwa namsikiliza Mungu. Sasa kwa nini tuombe? Kwa nini tuombe? So siwezi kuendelea mbele kukuelezea how do you hear the voice of God kabla ya kukufundisha kwa nini tuombe. Nina hoja 3 tu, wala usichoke. Hoja 3 tu, ingawa ziko nyingi sana, lakini hoja 3 tu ambazo ninazo leo mbele yako ya kwa nini tuombe. Hoja ya kwanza, ili Mungu
apate utukufu, ili Mungu apate utukufu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14 anasema, nasi tukimwomba Baba, kitabu cha Yohana hiyo sura ya 14 mstari wa 13 14, naomba niweze kusomea hapa ili nisiweze kuconfuse. Anasema hivi, anasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ukiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Listen careful my friend. Anasema tukimwomba lolote kwa jina lake atalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ninaipenda hii sana. Kwa nini? Tunaomba ili Mungu apate utukufu, na Mungu wetu ni Mungu anayependa utukufu. Kwa hiyo tunaomba ili Mungu apate utukufu. Hii ina maana gani? Maanake usipoomba hautaki Mungu apate utukufu. Shetani akikuzuia kuomba, hataki Mungu apate utukufu, kwa sababu mstari wa 13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Maanake apate utukufu ndani ya Mwana. Tunaomba, akijibu anapata utukufu, Namna gani Mungu apate utukufu? Tusipoomba Mungu hatapata utukufu. So Mungu anapenda tuombe, na tukiomba anapenda kutujibu, kwa sababu ili apate utukufu ni pale ambapo atajibu, kwa sababu kiwango cha kupata utukufu baada ya kujibu ni kikubwa kuliko kiwango cha kupata utukufu kabla hajajibu. Siko nanielewa? Kiwango cha kupata utukufu akishajibu ni kikubwa kuliko kiwango ambacho atapata utukufu kabla hajajibu, kwa sababu akishajibu ameshatengeneza ushuhuda, na ushuhuda unamtukuza. Kwa hiyo shetani asikudanganye kwamba usiombe. Lengo lake ni Mungu asipate utukufu. Mahali fulani Yesu anasema hivi, Baba, utukufu ulionipa nimewapa wao. Tunampa utukufu Mungu, sisi tunampa utukufu Mungu, na Mungu kuna kiwango cha utukufu anashare na sisi. Ndio maana ukiomba ukipata majibu, moja, Mungu atatukuzwa, lakini pili, utukufu ule ambao Mungu atakupatia wewe kwa sehemu, utakupatia heshima. Sasa ona Yesu alipoongea kwa ujasiri, mkiniomba lolote. Ameweka kiwango? Ameweka aina ya maombi? Hapana. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Atafanya lolote. Alikuwa anaongea kitu cha namna hii kana kwamba hakuna yeyote ambaye alikuwa anaomba kwa wakati huu. Alikuwa anazungumza maneno haya, yani kana kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ana shida wakati huo mbele yake.
Ameongea kwa ujasiri mkubwa sana, yaani ana ujasiri wa kufanya kuliko ujasiri walionao wanaohitaji kufanyiwa. Yaani ana ujasiri ya kwamba atatenda kuliko ujasiri tulionao ambao tunaamini kwamba atatenda, sisi ambao tunahitaji kuweza kutendewa. Sasa hivyo, kwa nini tusipande levo ya kukiamini alichokisema kwa ujasiri ule ule aliyoutumia yeye kuweza kusema kwetu sisi? Inawezekana, inawezekana. Hiyo ni sababu ya kwanza. Tunaomba ili Mungu apate utukufu. Usipoomba hautaki Mungu apate utukufu. Kwa hiyo usiache kuomba. Hoja ya pili, tunaomba ili furaha yetu iwe timilifu. Tunaomba ili furaha yetu iwe timilifu. Ukisoma hiki kitabu cha Yohana sura ya 16 23b na 24, 16 23b na 24, anasema hivi: amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Anarudia tena kwa ujasiri, tukimwomba Baba neno lolote kwa jina lake atatupatia. 24 ndio fokasi yangu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Anawambia hamkuomba neno kwa jina langu. Kwa nini hamkuomba? Anasema ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Manake hamjapata kwa sababu hamuombi. Kwa hiyo mkiomba mtapata, na mtakapopata furaha yenu iwe timilifu. Tunaomba ili furaha yetu iwe timilifu. Una uwezo wa kuwa na furaha lakini furaha yako isiwe timilifu. Kwa hiyo unaomba alafu utapata. Ukishapata furaha inakuwa timilifu. Niwezi kutoa mfano. Mwanafunzi ambaye una mpango wa kupata grade A, kupata division 1, kupata GPA ya 5 au GPA ya 4.5, whatever, kile kiwango unachotaka, ukaomba kwa Mungu na Mungu akakupatia. Hivi ndani ya moyo wako huwa unasikiaje? Moyo wako unafurahi? Yaani hata kama hakuna mtu ambaye anakuchekesha, unaweza kujikuta tu unacheka mwenyewe. Unakuta hata radha ya maombi inakuja, radha ya kushukuru inakuja, kwa sababu ndani kumefurahi. Mungu anapenda tufurahi. Manake usipoomba hautaki furaha yako iwe timilifu. Ni kipi ambacho kinakutesa? Ni kipi ambacho kinakuangaisha? Ni kipi ambacho kinakupa mateso? Kipi ambacho kinakupa kilio? Kipi ambacho kinakufanya uhangaike kiwango hicho, unataabika? Nini ambacho kinakutaabisha mpaka umekosa amani, mpaka watu wakiangalia sura yako namna hii wanasema huyo mtu nini kinamkumba? Mbona hata sura yake yenyewe imefubaa, sura yake yenyewe imechoka, sura yake yenyewe imekata tamaa. Omba, furaha yako itakuwa timilifu. Halafu furaha ya moyo ni afya. Yaani vile ambavyo unafurahi, unavyokuwa na furaha ndani yako, ni afya hata katika mwili wako mwenyewe. Ni afya hata katika mwili wako mwenyewe. Kufurahi ni afya. Kufurahi kunaleta afya. Kufurahi kunaondoa sumu. Ukiwa na hasira, unaghadhibika, nyongo yako inajaa sumu. Unapofurahi ni unajitengenezea ulinzi mwenyewe. Hasa ili uwe na furaha, pray my friend. Omba, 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 omba lolote, omba. Nani anakuchanganya kazini? Omba. Nani ameongea maneno ya kashfa mpaka umekosa amani, hautamani tena kuendelea na utumishi? Omba, mpeleke mbele ya Bwana. Wengine ndo mafarao, wapeleke mbele za Mungu. Omba. Nani anaitesa familia yako? Nani anatesa watoto wako? Nani anatesa ndoa yako? Pray my friend.
Omba, omba rafiki, natamani uombe. Penda omba, penda kuomba mbele za Bwana, penda kuzungumza na Mungu, penda kuongea na Bwana, penda kuongea naye, penda kuongea naye my friend. Ongea na Mungu, penda kuomba. Mungu ana majibu yako. Mungu ana matokeo ya kile ambacho unakiomba. Mungu ana majibu yako my friend. Mungu ana majibu yako. Usichoke, ana majibu yako. Usikate tamaa, ana majibu yako. Omba. Na sema hivi na kukumbusha kwamba majibu yamefungwa kwenye majira. Hayo majira yakifika yanakukuta upo kwenye hali ipi? Umekata tamaa kuomba? Unapokata tamaa, unampa nafasi Ibilisi yawe kuaibika. Unampa nafasi Ibilisi yawe kuaibika. Usiaibike, usiaibike, usiliaibishe na jina la Bwana. Mwili wako unawaka tamaa, mwili wako unasukumwa kila mara kutenda dhambi fulani. Dhambi fulani ndo imekamata moyo wako, hauna namna. Pray my friend, omba. Hiyo dhambi haitatoka ukiwa tu unajifariji. Omba, omba, omba baba. Omba baba yangu wewe, omba mama, omba kijana, omba. Omba. Nitaje sababu ya tatu. Tunaomba ili kuondoa taabu na mabaya. Tunaomba ili kuondoa taabu na mabaya. Hiyo ndo sababu yangu ya tatu ya mwisho. Ukisoma kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo 5, kitabu cha Yakobo 5:13, Yakobo 5:13 anasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Kumbe zaburi inaimbwa na watu ambao wana moyo wa kuchangamka. Nyimbo zinakujaga wakati moyo wako umechangamka. Almost ukiwa umechangamka, kuna nyimbo fulani huwa zinakuja na ukiwa kwenye machozi, unafahamu kuna nyimbo fulani huwa zinakuja kipindi cha machozi. Nasikia tu wimbo fulani wa kufariji. Siongei kinyume na hizo nyimbo, kwa sababu zinasaidia sana pia, lakini anasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Kumbe mabaya huwa yanatokea, yaani mabaya yanatokea, lakini ukipatikana na mabaya, mabaya yakikukuta, omba. Mmevurugika kwenye ndoa yenu, omba. Mtoto haelewi shuleni, omba. We mwenyewe mwanafunzi hauelewi kwenye masomo yako, omba. Kazini kwako hakueleweki, omba. Mshahara wako umecheleweshwa, omba. Pamoja na kufanya jitihada zingine, omba. Hauoni nafasi za kazi, omba. Hakuna option, omba my friend. Omba. Umelima miaka na miaka, unaendelea kulima, lakini faida ya kilimo chako huoni, omba. Unapata hasara kwenye kila biashara, omba. Pray my friend, omba. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Aombe, aombe. We mchungaji, kanisa aliendi, omba. Omba, ombea washirika, ombea watu unaowaongoza, unaowachunga. We kiongozi wa kiroho, si ni kiongozi wa fellowship hapo chuoni kwenu, hapo shuleni kwenu, ombea watu. Hawakuelewi, ombea. Omba. Wanakuinukia kinyume, omba. Omba. Maombi yana faida, na Mungu anapenda kujibu ili apate utukufu. Asipojibu, anajua sitapata utukufu, shetani ataanza kuingia na kukuhubiri uongo. Ukiomba, Mungu anapata utukufu. Omba ili taabu iondoke. Omba ili furaha yako iwe timilifu. Umenisikiliza kwa habari hizo sababu. Nataka tuangalie sasa
namna ya kuomba, namna ya kuomba, namna ya kuomba. Namna ya kwanza, zingatia vipengele alivyoelekeza Yesu. Sitaki kushindana na mafundisho ya Kipentekoste, wala sishindani na mafundisho mengine yoyote, lakini nimekwambia hivi, zingatia vipengele alivyoelekeza Yesu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Mathayo sura ya 6 9 mpaka 13. Wanafunzi wakamuuliza, wakamwambia Yesu, utufundishe kuomba kama Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Sasa simaanishi uikopi hii sala, wala hata sio vibaya kuisoma hiyo sala, lakini simaanishi hiyo sala uikopi na kila ukienda mbele za Bwana huo unaisema tu hiyo sala. Hapana, ile sala ina mwongozo. Kuna siri kubwa imejificha ndani ya hii sala. Anaanza kusema, nanyi msalini, semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hebu tuone hapo. Anasema hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwanza atukuzwe. Nisikilize, unamtukuza Mungu before ya kuendelea na maombi. Unampa sifa, unamtukuza, unamwambia wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, haufananiki na chochote, wewe ni Mungu unayetenda. Una uwezo wa kutoa shuhuda ambazo Mungu amekufanyia. Unaweza ukatoa shuhuda ambazo zipo kwenye Biblia. Unamwambia Mungu, we Mungu ndiye uliyefanya hiki, Mungu ndiye uliyefanya hiki. Mungu anasikia raha, anasikia raha, anasikia raha. Ndivyo ilivyo hata tunapokwenda kuomba jambo kwa kiongozi. Kwa tu viongozi wetu hawa wa kisiasa, au kiongozi yeyote, au mtu yeyote, au hata kwa wazazi wako, ukienda pale ukaanza kwanza kumsifu, ukaanza kwanza kumsifu, anafurahi. Na unakuta baadaye unapoeleza shida yako, moyo wake unakuwa mwepesi, kwa sababu anajua unatambua uwepo wake na uthamani wake na uwezo wake wa kufanya vitu. Halafu anasema ufalme wako uje. It is better kuomba ufalme wa Mungu uje, kwa sababu kuna maeneo unaweza ukaenda ni mazito, ni mazito, ufalme wa giza tu ndio umetawala. It is better kama ni kwenye room yako tayari ushajenga ufalme wa Mungu na Mungu yupo. Yeah. So don't be confused. Mstari wa 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kumbe mbinguni mapenzi ya Mungu yanatimizwa every day. Unaomba kwamba Bwana, kama ambavyo mapenzi yako yanatimia mbinguni, yatimize mapenzi yako duniani. Timiza mapenzi yako duniani. Na sina maana kwamba kila wakati utafuata hiyo protocol, nitakwambia hapo mbele, lakini hizi ni hits za muhimu sana za kuweza kuomba. Anasema utupe leo riziki yetu. Umemshukuru Mungu, umemtukuza Mungu, umwambia ufalme wake uje, umemwambia mapenzi yake. Kuna mapenzi yako, alafu kuna mapenzi ya Mungu. Baada ya hapo unamwambia unipe leo riziki yangu, nipatie riziki yangu Bwana, nipatie riziki yangu Bwana. Unahitaji nini? Unaanza hapo kuyaeleza mahitaji yako, unaeleza nini unataka mbele za Mungu, unamwambia Mungu, unamwambia Mungu, unamwambia Mungu, unamwambia Mungu. Alafu utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Hii ni kitu ya kusimama nayo every day, kuwa na moyo wa kusamehe. Kuna watu wengi mnaenda mbele za Mungu kuomba na hamjasamehe watu.
waliwakosea, mmebeba na vinyongo, umeenda navyo, umepanda navyo, umeenda kwa hasira, yani ni kana kwamba unataka kumtoboa huyo mtu. Hapana, kuwa na moyo wa msamaha, na unaweza ukasamehe hata bila kuombwa msamaha. Msamehe tu. Unamweka nini moyoni mwako? Msamehe. Unamsamehe vile unamsamehe naye Mungu anakusamehe. Ndio maana nasema hivi, anasema utusamehe deni zetu kama tunavyowasamehe wadeni wetu. Manake atusamehe makosa, atusamehe tunapokosea, atusamehe mahali ambapo hatukosaa. Kuomba msamaha ni jambo la msingi. Ninyi watu, hata kama umeokoka, kuomba msamaha tena mbele za Mungu ni jambo la msingi, ni jambo la msingi. I'm telling you, ni jambo la msingi. Alafu 13 nasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Usitutie majaribuni. Sometimes kuna majaribu utaki kuingia. Go and pray, kwamba Mungu usinitie majaribuni, usinitie majaribuni, niokoe na yule mwovu. Mwovu amepanga hivi, mwovu anataka hiki, mwovu anataka niaibike, mwovu anataka nitukanwe, mwovu anataka niweze kuharibikiwa, nichekwe. Usinitie majaribuni, bali niokoe na yule mwovu. Kumbuka, haya ni yale Yesu alifundisha mwenyewe. So sifundishi kitu changu hapa, nafundisha kitu ambacho Yesu mwenyewe ndo aliyesema. Haya, hadi tunamaliza. So, kwa kuwa ufalme ni wako, tuko chini ya ufalme wako, na nguvu, una nguvu ya kututoa majaribuni, una nguvu ya kutupa riziki zetu, una nguvu ya kutusamehe, na utukufu ni wa kwako. Utukufu si wa kwetu. Yani hata ukijibu, utukufu ni wa kwako, sio utukufu wangu. Hata ukifanya, Yesu, utukufu ni wa kwako, sio utukufu wangu. Utatukuzwa wewe, sio mimi. Utainuliwa wewe, sio mimi. Utainuliwa wewe, Yesu, kwa kuwa utukufu ni wake hata milele. Amina. Utukufu ni wa Mungu milele, nguvu ni za Mungu milele, ufalme ni wa Mungu milele. Hii ina maana gani? Unaanza kwa kumtukuza Mungu, unapomaliza kwa shukrani unamtukuza Mungu. Kizingatia hivyo, kuna namna hautakuwa wa kawaida. Tuangalie namna ya pili. Omba kwa Baba kupitia jina la Mwana. Omba kwa Baba kupitia jina la Mwana. Omba kwa Baba. Kumbuka tunazungumzia utatu mtakatifu wa Mungu wetu. Sitaki kulifundisha swala la utatu mtakatifu, lakini nao nataka uweze kujua, na nadhani pia unafahamu. Kama ufahamu, unaweza ukanitafuta, nitaweza kufundisha kwa habari hilo somo, na Mungu akinijalia kuweza kuweka YouTube, nitaweka pia. Omba kwa Baba kupitia jina la Mwana. Ukisoma Yohana 14:14, Yohana 14:14 anatuambia vizuri. Si nimesoma pale? Ngoja nikupitishe tena chapter. Anasema hivi, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Neno lolote kwa jina lake atalifanya. Neno lolote kwa jina lake atalifanya. Neno lolote kwa jina lake atalifanya. Tuombe kwa Baba kupitia jina la Yesu Kristo. Hatuombi kupitia mtu, hatuombi kupitia mtakatifu. Kuomba kupitia mtakatifu ni mapokeo ya wazee kwenye hizo dini, ni mapokeo ya watu waliotuletea. Yesu alisemaje? Tuombe kwa jina lake. Usimweke kwanza huyo mtakatifu mbele. Utasema mtumishi, umeanza kuingia kwenye dini zetu. No, hapana. Hatuombi kupitia mtakatifu, hatuombi kupitia mtakatifu fulani. Tunaomba kupitia Yesu Kristo. Hatuombi kupitia Mariamu, hatuombi kupitia Yusufu, hatuombi kupitia Musa, hatuombi kupitia Eliya, hatuombi kupitia Isaka, hatuombi kupitia wale mitume, hatuombi kupitia jina la nabii, hatuombi kupitia jina la mtume, hatuombi kupitia jina la mchungaji au mwinjilisti yeyote. Tunaomba kupitia jina la Yesu.
linatosha. Narudia tena, linatosha. Jina la Yesu linatosha. Yaani hapo niko serious sana. Jina la Yesu linatosha. Najua una dini yako, lakini omba kupitia jina la Yesu. Nani anatakiwa kukamata? Kuna upo kwenye rumu yako unaomba, acha mapokeo, omba kupitia jina la Yesu. Nashukuru sana, naamini umenielewa. Ndivyo sauti ya Mungu inakuwaga namna hiyo hiyo. Hata mwingine Mungu anakuwa mkali ili tuweze kumuelewa. Namna nyingine ya kuomba, kuwa na muda. Okay. 3, kuomba kwa Roho Mtakatifu. Asante. Kuomba kwa Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Nisikilize mwamini, ndugu yangu, rafiki yangu, mtumishi, mwinjilisti, nabii, sijui nani, hakuna anayejua kuomba vizuri zaidi ya Roho Mtakatifu. Hakuna anayejua kuomba vizuri zaidi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna anayejua roho ya mwanadamu zaidi ya roho ya mwanadamu na Mungu, na hakuna anayejua roho ya Mungu zaidi ya roho wa Mungu mwenyewe. Kuyajua mapenzi ya Mungu inahitaji Roho Mtakatifu. Kuomba vizuri inahitaji Roho Mtakatifu. Hatujui kuomba. Una uwezo wa kuomba masaa mengi na yakawa makelele. Mwache Roho Mtakatifu aombe na wewe. Mruhusu Roho Mtakatifu aombe kwa niaba yako. Omba naye, omba naye. Roho Mtakatifu anajua kuomba vizuri vizuri vizuri. Huwa sisi tunaangaliaga ile misamiati, mtu anaweza pangilia misamiati vizuri kwenye maombi mpaka ukaogopa kwa huyu jamaa mbona anapangilia vizuri hivi misamiati yake kwenye maombi, ukasema yani kama ni hivi mimi siwezi kujibiwa na Mungu. Hapana. Roho Mtakatifu akiomba ni zaidi ya kupanga misamiati kwenye maombi. Roho Mtakatifu akiomba ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi. Kwa hiyo omba Roho Mtakatifu akusaidia kuomba. Wakati mwingine unaposogea mbele za Mungu, unamtukuza Mungu, unamuinua Mungu, au kabla hujamuinua Mungu unamwambia Roho Mtakatifu, njoo uombe na mimi. Roho Mtakatifu, siwezi kuomba mwenyewe. Roho Mtakatifu, mimi siwezi, sijui namna ya kuomba. Roho Mtakatifu, mimi nachoka, mimi ni dhaifu. Njoo uombe na mimi rafiki yangu, njoo uombe na mimi mpendwa wangu. Roho Mtakatifu anakuja, anaomba na wewe, anaomba na wewe, anaomba na wewe. Alafu utashangaa ukiomba katika Roho, majibu yanakuja. Majibu yapo. Hicho unachoomba, majibu yapo. Sasa jambo la mwisho, kuwa na muda wa kumsikiliza Mungu na ujifunze namna ambavyo Mungu anaongea. Umeomba, umemtafuta Mungu, umeongea na Mungu, unasema na Mungu, umekuwa na muda mzuri wa kueleza, wa kuongea naye, wa kuzungumza naye kuhusu huduma yako, kuhusu vitu mbalimbali, umeongea naye. Kuwa na muda wa kusikiliza nini yeye anasema kuhusu kitu ambacho unaomba. Asa Mungu anaongea katika namna nyingi sana. Kuna somo langu moja liko YouTube, nimefundisha jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Somo lile ukilifuatilia, lifuatilie tu. Yaani ulifuatilie. Kuna vitu vikubwa utajifunza, kwa sababu ile ni sauti ya Mungu. Yaani ile ni sauti ya Mungu.
utajifunza namna Mungu anavyozungumza kwenye lile somo. Nenda kalifuatilia. Sasa Mungu anaongea katika namna mbalimbali, lakini pia hata ukimya wa Mungu ni jibu tosha. Ninajua ulitarajia ukiomba upate kile ambacho unahitaji, lakini kitendo cha Mungu kunyamaza kimya, kutokuongea kitu, ni jibu tosha. Ni jibu tosha. Je, una uwezo wa kuweza kutafsiri ukimya wa Mungu kwenye maombi yako? Una uwezo wa kutafsiri kwa nini Mungu amenyamaza kwenye hilo jambo unamwita? Watu wengi watu pay attention kufuatilia kwa nini Mungu amenyamaza, kwa nini Mungu hajajibu. Mungu atusaidie sana, kwa sababu hapo Roho ataanza kukwambia Mungu amenyamaza, aidha kwa sababu sio la wakati wake. Pili, Mungu amenyamaza kwa sababu kuna mahala fulani pako sawa. Kwa kuna namna mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anazungumza. Kiomba, kuwa na muda wa kumsikiliza Mungu. Mungu atusaidie wote tuwe na muda wa kumsikiliza, tuwe na muda wa kumsikiliza. Yuko tayari kuzungumza na sisi. Mungu akubariki sana. Wewe ni ushuhuda unaotembea. Wewe ni ushuhuda unaotembea. Ninakuombea neema, ninakuombea baraka, ninakuombea uzima, ninakuombea mpenyo, ninakuombea ukuu uambatane pamoja na wewe. Yale maombi utaenda kumwomba Mungu kuanzia leo, Mungu akayajibu, Mungu akazungumze na wewe, Mungu akasemezane na wewe. Siwe mtu wa kawaida au utakuwa mtu wa kawaida. Mungu akubariki sana kwa kuweza kunisikiliza. Ubarikiwe sana sana sana. Amen.